Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na leo katika video hii tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kutengeneza image button katika website zetu, katika form zetu. Baada ya kuweza kujifunza namna gani ya kutengeneza submit button katika video iliyopita, leo tutaanza kuangalia namna gani ambavyo HTML inatumika kutengeneza image button. So moja kwa moja acha tutengeneze faili yetu nyingine hapa ambao tuiite image_button.html. Click enter, then wacha tuweke HTML skeleton yetu kama kawaida yetu. Baada ya hapo katika title nitaiita mimi image button. So image button jinsi ya kutengeneza ni simple, just fungua element yako ya form, kisha weka attributes zako katika form bila kusahau, ambapo ni ya action na method. Baada ya hapo ndani ya baina ya opening tag na closing tag ya form yetu tunaweka form control zetu. Kwa mfano hapa wacha tuchukue tu ili kurahisisha na kutokupoteza muda, wacha tuchukue kodi zetu hizi huku ambazo tulitengenezea submit button katika video iliyopita na tuziweze kuzipaste hapa, then tuweze kubadilisha tu katika hii button ya submit tuweke button ambayo itapokea image. Kwa hiyo hapa katika type attribute unaanza kubadilisha hapo, instead ya kutumia submit value basi tunatumia image kwa sababu tunahitaji kwenda kuweka button ya image. Kwa hiyo image ipo value hiyo katika hii type attribute. Baada ya hapo utakuja utaweka instead ya value tunaweka picha yetu. Kwa hiyo tayari uko na picha yako, mfano umeandaa, umeitengeneza vizuri, unahitaji ka display pale kama ndio button, pengine umeweka neno subscribe ama umeweka neno submit katika hiyo picha, umetengeneza vizuri katika editor zako huko nje, unahitaji kuitumia, basi utaingiza katika folder yako ama project yako hiyo picha. Tayari tumefahamishana, na mimi hapa nipo na picha ile ambayo tuliitumia katika kipengele hiki cha image. Nitaitumia hiyo hiyo kuweza kukuonesha hapa namna gani ya kuweka button yako ikiwa katika hali ya picha. So hapa src source sawa na double quotation utaweka path ya image yako katika folder ambapo ipo, kama ni relative ama absolute. Kwa mimi hapa nitaweka /2 nitaweka image, folder langu la image, nitaingia katika folder ya img, nitaikuta picha yangu hii hapa chipsburger.jpg, na tayari picha yangu nimeiweka hii hapa path nzima. Baada ya hapo utahitajika kuweza kuweka attribute hizi mbili za width na height, na zinafanya kazi kama vile ambavyo zilikuwa zikifanya kazi kule tulipokuwa tukijifunza katika kuweka picha katika website zetu. Kwa hiyo taanza na height. Mimi height nitaweka 20 pixel, then itakuja width ambapo mimi nitaweka 120 pixel. Nita save. Baada ya kuweza kusave, kiacha tu shusha chini, nita save hapa. Nitakuja katika browser yangu nita refresh, lakini kumbuka hatujafungua faili hii ya image_button. Nitakuja katika file explorer yangu, nita double click faili yangu ambayo hii hapa, itafungua katika browser na itaonekana hivi. Na kama unavyoona katika ile submit button tuliyojifunza katika video iliyopita ilikuwa inaonekana hivi, lakini sasa hivi image button inaonekana hivi, na hii image yetu ipo hapa. Ukiweka kasa yako inabadilika, ikimaanisha hapo na uwezo wa kuclick na ukasubmit hiyo fomu yako ama ukaituma hiyo fomu yako ukiwa tayari umeshaweza kujaza hivyo vitu ambavyo ulihitajika kujaza. So uta click hapa na tayari utaweza kuwa umesubmit. Nadhani hii picha unaiona, na imekuwa hivi kwa sababu ya height na width, sababu ni picha kubwa lakini tumeibana kidogo na ndio maana haionekani vizuri. Kama hizi attribute mbili hazipo hapa, hii picha inaonekana kubwa sana kwa sababu hatujaweka hizi attribute mbili. Na pia una uwezo wa kuclick, kama unavyoona kasa yangu hapa inanionyesha hapa nina uwezo wa kuclick, hii imeact kama ni button hii image yetu hapa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza
image button katika HTML language. Cha kuzingatia ni style. Na vitu hivi vingine ni muhimu kuweza kujua na kufahamu hii language ya CSS, namna gani ambavyo inatumika kuweza kustyle hizi HTML kodi zetu. Tutakapofika katika CSS, tutakapoanza kujifunza, tutaona vitu vyote hivi. Kama unavyoona hii picha haina muonekano mzuri, haionekani vizuri, lakini kwa kupitia CSS tuna uwezo wa kuweka size nzuri ikawa inaonekana vizuri, ikafiti vizuri katika hii form control yangu ya text input. Nadhani tuishie hapa leo. Katika video hii tumejifunza namna gani ya kutengeneza image button. Unabadilisha tu katika value ya type attribute, unaweka image, then inakuja attribute ya src kuweza kupata ile path ya image yako pale ulipohifadhia. Baada ya hapo unatumia hizi height na width kama bado hujaanza kutumia CSS kuweza kuweka size ya hiyo image yako ili iweze kukaa vizuri katika fomu yako. So kama una maswali yoyote utaniambia katika comment hapo na mimi nitapita nayo na tutaweza kudiscuss vitu tofauti katika comment huko. Subscribe channel yangu kama bado hujasubscribe, share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine. Asante sana.